Uhondo wa ligi ya Best Titanium uliendelea wikendi hii iliyopita ambapo vipute vya kukata na shoka vya Group G na Group H vilishuhudiwa. Al Nassr FC kutoka Majureni waliendeleza msururu wa ushindi kwenye mechi ya pili mfululizo baada ya kuitandika Youngsters FC kwa mabao 3-2. Katika mechi nyingine iliyochezwa siku hiyo ya Jumamosi kwenye uga wa Bwiti, Black Juniors waliambulia sare ya bila bila dhidi ya Mwangwe FC na kushindwa kuipiku Al Nassr kwenye orodha ya Group G. Al Nassr wanaongoza kundi hilo kwa pointi 6, Black Juniors wakifuata kwa pointi 4, Youngsters FC nafasi ya 3 kwa pointi 3, huku Mwangwe FC wakiwa na alama 1 baada ya kupoteza mechi 1 na kuzua alama 1 pekee. Zamzam FC na Shalom wakishikilia nafasi ya 5 na 6 mtawalia na alama 0. Na kwenye mechi za Jumapili, Samba Boys walilazimisha sare ya bila bila dhidi ya Al Ahli FC ugani Kigombero Primary. Kanana FC pia wakiambulia sare ya 1-1 walipotoa na kijasho na Bwiti United FC. Hivi sasa kundi H linaongozwa na Al Ahli FC wakiwa na pointi 4 sawia na Bwiti United na Samba Boys kwa usawa wa alama, huku Kanana FC wakiwa na alama 1 pekee baada kupata sare 1. Mangawani FC na Zamalek FC wakishikilia mkia kwa kukosa alama baada kucheza mechi 1. Timu zitakazoshiriki dimbani wikendi ijayo ni Black Juniors FC watakapotoana kijasho na Al Nassr ugani Bwiti, Mwangwei wakizichana na Shalom FC Kigombero Primary, Zamzam FC watafunga kazi siku ya Jumamosi watakapokuwa wenyeji wa Youngsters FC ndani ya uga wa Kigombero Samba Boys. Siku ya Jumapili Mangawani FC watavana na Samba Boys, na Bwiti United nao watakuwa na kibarua cha kupanda kileleni watakapokutana na Zamalek FC ugani Bwiti. Kumbuka mashindano haya chini ya udhamini wa kampuni ya Best Titanium.